Ενώ σημαίνει να αμενώνω. Ατσι δεν πρέπει να αμπόκρ. Καλά διεθάγω να συγκεκρόγκα. Είσαι τσούμανα η ακοτολία. Ατσι κατιαγκέ το τσάκι μαζωρία. Άρα πέμπει όνα κομπονία. Κούμε κουνα κόρο αναγυσυντία, ε. Εμπέρα να μας αρμήνει το ίνκι μου ρόνο με δρέι. Μη πρεζέτα, να κίνει μουσική να διφούζα. Μουσική να διφούζα φούζα, να πέρα μην διφούζα, σε δύο. Lakini kubwa kabisa ambacho nilikuwa natamani kuambia usiku leo kwenye hii pete ya ndugu zetu hapa, mimi naachia neno moja. Media ni teamwork. Yaani popote pale media ni teamwork. Usimdharau unayemuona sasa hivi labda hawezi au mzito kujifunza au nini, ila kikubwa sana ukishirikiana, kwa sababu mimi naamini ambacho unakiweza yeye akiwezi, ambacho yeye akiwezi wewe unakiweza, si ndio? Kwa hiyo kikubwa zaidi, pendaneni, shikaneni. Nimeona vipaji, mimi nipo tripoi pale. Kwa hiyo kama kuna wasanii wanaoambao na kazi zao, tunaweza kabla sijaondoka, tunaweza tukawa tumebadilishana either ni contact ama ni nyimbo kabisa tukahusika nazo. Lakini itakuwa umetisha kama utapita kwenye channel zangu za YouTube, napatikana kama Ink Morano. Sema Ink Morano. Nimesemaje? Inasomeka hivyo tu, lakini unanembeaje? Tuwage na kidogo?